Habari ya saizi na karibu. Mimi ni mwalimu wa kucha na mshauri wa masuala ya kucha ambaye ninapatikana jijini Dar es Salaam, na pia ni mmiliki wa kampuni inayojihusisha na masuala ya utengenezaji wa kucha majumbani. Leo tunaenda kujifunza, inabidi tufahamu vitu vingi vinavyohusu kucha kabla ya wewe mtengeneza kucha hujaingia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa watu wengi tumekuwa tunafanya kazi kwa mazoea na hatujui nini msingi wake, nini tunachotakiwa kufanya kwa lugha za kitaalamu kabisa. Hii itatusaidia kwa maana wenzetu huko nje huwezi kupata ajira ya kucha saluni kama hauna cheti. Kuna watu wamekuwa specialized katika ngazi ya utengenezaji wa kucha kweli, kwa ngazi ya chini mpaka kitabibu. Sasa unakuta mpaka rangi, unaweza kumuuliza kucha ni nini na vipi kucha inatengenezwa, wala hafahamu. Sasa leo tutakwenda kuzungumza kitu kidogo tu, na tutakuwa tunagusia kila siku episode moja kuhusiana na sayansi ya kucha, na kucha ni nini, namna ya kuzitibu, nini kifanyike kuzilinda hizo kucha, nini kisifanyike, na wapi pa kuzingatia zaidi kwa ajili ya kulinda kucha za wateja na hata kucha za wewe mwenyewe. Tukianza na neno kucha. Kucha ni neno la Kiswahili ambalo kwa Kiingereza tunaita nails. Kucha inatengenezwa na protini. Protini hii inaitwa keratin. Protini hii pia ndiyo inayopatikana kwenye ngozi, inayosaidia wewe hata ukipata kidonda unapona kwa haraka. Kama nitakuwa nimekosea, basi hii ni elimu ndogo ya kwangu katika swala la uchunguzi. Na pia keratin hii protini ndio inayosaidia nywele zako wewe kukua. Ukifanya mtu yoyote ambaye anakuwa na upungufu wa madini hii protini ya keratin, ndio hao utakuta wana vipara na wengine wanakuwa na kucha dhaifu. Sasa katika afya za kucha, wewe kama nail tech unaweza kutizama kucha za mteja wako na ukaangalia kwa nini zinakuwa nyepesi na kwa nini zinakuwa weak. Moja ya sababu kuu ni upungufu wa protini hiyo inayoitwa keratin. Kwa hiyo siku nyingine mtu akikuuliza kucha ni nini, basi at least uwe na short introduction kama hii, itakuongezea sana thamani katika biashara yako. Nadhani tumeelewana katika hilo. Lakini pia kwa kuzingatia hivyo, kuna sehemu kucha ina sehemu kuu mbalimbali. Ambapo sehemu ya kwanza kuna sahani ya kucha ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita nail plate. Nail plate ni sehemu unayoiona juu ya kidole. Nitakuja siku moja nikiendelea zaidi, nitakuja na screen hapa ni maana kutakuwa na screen ambayo nitakuwa na kuonyesha kwa vitendo. Tunaelewa polepole kwa content hizi ndio tumeanza. Hii ni kwa ajili ya kusaidiana na tech wenzangu na watu ambao wamefungua masaluni waweze kufanya kazi zao kiprofessional. Kwa hiyo tutaenda kuiangazia hiyo nail plate ni nini kwa undani zaidi, na sehemu nyingine tunaita mzizi wa kucha au nail root, kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita matrix. Hii sehemu inapatikana chini ya cuticle. Cuticle ni ngozi ambayo iko chini, ambayo sisi mara nyingi huwa tunaikata ile ngozi kwa kutumia nail files zile na side cutters. Eneo hili pia tutakwenda kulizungumzia katika episodi inayofuata. Cha kufanya ni nini? Endelea kufollow page yetu, tagi nail techs wote ambao wanajua wanahitaji elimu hii, pia na watu wote wanaomiliki saluni. Sehemu ya tatu inaitwa kitanda cha kucha ama nail bed. Hii pia tutaizungumzia episodi ya 4. Kama nilivyosisitiza, endelea kwa karibu nasi kwa nail techs kama hizi, kupeana hizi tips ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufasaha na tusiboronge. Kwa hapo baadaye tunaweza kushauri serikali yetu ili mtu aweze kupata sifa ya kuajiriwa kwenye saluni kubwa, basi aweze kuwa na elimu ya kile kitu anachoenda kukifanya, na sio tu kuchukua ni kimezoea. Ndio maana kazi nyingi zinafanywa bila weledi na tunaharibu sifa ya nchi, kwamba ya Tanzania wakaraji wao ni wabaya, kumbe tunakosa vitu vidogo kama hivi. Bila shaka utakuwa umefurahia maelezo haya machache, na nakukaribisha katika episode nyingine ambayo itakujia kesho muda na wakati kama huu. Asante sana.